Watu wengi wanaishi na presha bila hata wao kujua, na hatari yake ni kwamba presha inaweza kuleta madhara makubwa, tena kimya kimya, bila dalili kubwa au bila dalili kujitokeza. Swali la kujiuliza siku ya leo: je, unajuaje kama una presha? Siku ya leo nitakueleza dalili zake kwa lugha rahisi kabisa ili uweze kujitambua mapema na kuweza kuelewa dalili zinazotokana na ugonjwa wa presha. Kwanza kabisa ni muhimu ujue presha mara nyingi huitwa muuaji wa kimya kimya, kwa sababu wakati mwingine haina dalili kabisa, badala yake huleta madhara makubwa. Lakini ukianza kuona dalili hizi ambazo naenda kuzielezea siku ya leo, ni ishara muhimu unazopaswa kuzingatia zaidi. Dalili ya kwanza ya ugonjwa wa presha: unaweza kujikuta unaumwa kichwa, hasa nyuma ya kichwa au asubuhi unapoamka. Maumivu haya huwa yanajirudia bila sababu ya wazi wala sababu ya msingi. Unapoanza kupata dalili hii, yaani kupata maumivu ya kichwa mara kwa mara, ni vyema kuanza kufanya uchunguzi wa mapema ili kuweza kubaini kama inaweza ikawa dalili za presha na kuanza kuchukua tahadhari kabla ya ugonjwa kuweza kuwa mkubwa zaidi. Dalili ya pili ya ugonjwa wa presha: unaweza kuanza kupata kizunguzungu au kuhisi kichwa chepesi sana. Unahisi kama dunia inazunguka au unakaribia kuzimia hivi. Hii ni dalili ambayo watu wengi huipuzia, lakini ni moja ya dalili ya ugonjwa wa presha. Kwa Kiswahili fasaha tunaweza kusema shinikizo la damu. Dalili ya tatu ya ugonjwa wa presha ni ile hali ya mapigo ya moyo kwenda kasi, na unaweza kuhisi moyo unapiga kwa nguvu au kwa haraka kuliko kawaida, hata ukiwa umetulia tu bila kujishughulisha. Ukianza kuona dalili kama hii ya mapigo yako kwenda kasi, unaweza kuchukua hatua mapema pia, kwa sababu inaweza kuwa ishara ya ugonjwa wa high blood pressure au shinikizo la damu. Dalili nyingine ya nne ya ugonjwa wa presha ni kuanza kupumua kwa shida. Inatokea unaanza kujikuta unapumua kwa shida hata bila kufanya kazi nzito. Hii ni ishara kwamba moyo na mishipa ya damu vinaweza kuwa vimeathirika kwa kiwango kikubwa. Hivyo, unapoanza kupata dalili ya kupumua kwa shida, ni vyema kufanya uchunguzi mapema ili kuweza kubaini kama presha imeanza kukusumbua kutokana na uharibifu wa mishipa ya damu. Dalili ya tano ya ugonjwa wa presha: kutokwa na damu puani mara kwa mara. Watu wengi hawajui hili. Kutokwa na damu puani bila sababu inaweza kuwa ishara ya presha kupanda, yaani kuwa na ile tatizo la high blood pressure. Sasa ukianza kutokwa na damu puani mara kwa mara, hakikisha unafanya uchunguzi mapema, kwa sababu pia inaweza kuwa ishara ya kuonesha presha yako imepanda na inahitaji kudhibitiwa. Dalili ya sita ya ugonjwa wa presha ni hali ya kuchoka haraka bila sababu ya msingi. Unahisi mwili umechoka muda wote na hata kama hujafanya kazi kubwa. Hali hii inaweza kuashiria mzunguko wa damu hauko sawa kabisa, na unahitaji kufanya uchunguzi mapema ili kugundua kama mishipa ya damu imeathirika na kusababisha hali ya presha. Maana yake, ukigundua mapema ni rahisi kutibia na kutafuta suluhisho. Dalili ya saba ya ugonjwa wa presha ni kuanza kuona ukungu au matatizo ya macho. Unaweza kuona kama kuna ukungu au macho yanakuwa mazito sana unapotazama mbele. Mara nyingi presha inaweza kuathiri mishipa ya damu kwenye macho na hivyo kusababisha uoni hafifu au dhaifu, au kusababisha tatizo la macho au kutokuona kabisa. Ndio maana ni msingi kufuatilia dalili hii ili kuweza kutambua mapema na kuweza kudhibiti mishipa ya damu ya kwenye macho iliweza kuharibika na kusababisha hali ya kuona ukungu na kusababisha matatizo makubwa ya magonjwa ya macho. Dalili ya nane ya ugonjwa wa presha ni kuanza kupata maumivu ya kifua. Hii ni dalili ya hatari zaidi. Ukihisi maumivu ya kifua, usipuuze kabisa. Unaweza kutafuta msaada wa daktari kwa haraka ili kuweza kupata ufafanuzi ya maumivu ya kifua unayoyapitia. Dalili ya tisa ya ugonjwa wa presha
ni kuanza kusikia kelele masikioni. Unasikia kama kuna mlio au kelele masikioni bila chanzo cha nje. Yaani nje kunakuwa hakuna makelele, lakini ukitulia ndani ya masikio yako unasikia makelele, unasikia kama mafilimbi, unasikia kelele zisizoelezeka na zisizokuwa na sababu ya msingi. Hii pia ni dalili mojawapo ya ugonjwa wa presha. Unapopata dalili ya kupata makelele kwenye masikio au kuona hali isiyoeleweka ndani ya masikio yako, ni vyema kufanya uchunguzi mapema, kwa sababu inaweza kuwa ishara ya uwepo wa tatizo la presha ndani ya mwili wako. Dalili ya 10 na ya mwisho ya ugonjwa wa presha ni mtu kuweza kuwa na wasiwasi au kuhisi presha mwilini bila sababu za msingi. Yaani unaanza kuhisi tu mwili hauna nguvu, mwili hauna utulivu, na unakuwa na hali ya wasiwasi isiyoeleweka wala isiyokuwa wazi zaidi. Hii inaweza kuhusiana na mabadiliko ya shinikizo la damu, hali inayoweza kuashiria uwepo wa high blood pressure. Hivyo ni msingi zaidi kufuatilia na kuweza kuona namna ya kuweza kutatua au kuanza kufuatilia dalili za mapema za ugonjwa wa presha. Nachotaka ufahamu ni kwamba sio lazima uwe na dalili zote nilizoweza kuzielezea. Watu wengine hawana dalili kabisa. Ndio maana mara nyingi natoa ushauri kufuatilia mwili wako kwa kupima mara kwa mara. Ni muhimu sana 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 kuweza kufahamu magonjwa kama haya mapema na kuweza kuyadhibiti zaidi. Na ukiona hata dalili chache kati ya hizi nilizozielezea, usikae kimya, nenda ukapime presha yako mapema ili uweze kutafuta kudhibiti na kutafuta suluhisho kabla hali haijawa mbaya sana. Kama umejifunza kitu kupitia video hii, basi kuna mambo muhimu zaidi bado hujayajua. Katika video inayofuata nitakuonyesha chanzo halisi cha presha na jinsi ya kuizuia mapema kabisa. Kwa hiyo endelea kutufuatilia na pia hakikisha unabonyeza neno subscribe ili usikose katika video zijazo. Na kwa sababu maarifa haya mara nyingi yanaweza kukuokoa wewe au mtu mpendaye, hivyo unaweza kushusha comment hapo chini ya video hii kama kuna dalili mojawapo ambayo unaipitia kati ya hizi nilizoweza kuzielezea. Lakini vile unaweza kuchukua namba katika video hii. Kama una swali la private, unaweza kupiga simu moja kwa moja au kutaka ushauri, nasi tutaweza kukusaidia kwa haraka zaidi. Jina langu naitwa Dr. Emmanuel Teofilo, ni mtaalamu wa afya, mbobezi wa changamoto na magonjwa mbalimbali yanayompata mwanadamu. Endelea kutufuatilia kwa kuweza kupata maarifa mbalimbali ya afya ili uweze kujikinga dhidi ya magonjwa mbalimbali. Asante na kwaheri.